kwingine kutafuta na kuwarejesha shuleni wasichana waliotokea kukeketa jiji mbalimbali huko maeneo ya Kuria, kaunti ya Migori imeanza. Shirika moja lisilo la serikali kwa ushirikiano na walinda usasa wanaounganisha wasichana hao na familia zao kisha baadaye kuwarejesha shuleni. Eneo hilo limejili idadi ndogo ya wanafunzi kwa kuwa wengi bado walikuwa mafichoni, kama anavyotuarifu habari wetu la tano. Ya likizo ya janga la COVID-19 imekuwa ni wakati mgumu kwa wasichana kutoka katika jamii ya Wakuria ambao wanapinga tamaduni ya ukeketaji. Kwa sasa wengi wa wasichana hao hawajarejea shuleni kwa kuhofia kuadhibiwa na wazee. Hakutana Elizabeth Robi ambaye si jamii yake toka kwao na kuishi na msamaria mwema kwa miezi 9 sasa. Waliniambia kama nimekata nisikae na wao, kabidi niende kwa yangu. Kende nikamwezi ilo waliniambia. Kanyambia neza ishi na ye na nikiendelea kusoma. Hadi sahi ninaishi na ye yangu na ninasoma. Hayuko peke yake. Sauti yake inawakilisha sauti ya wengi ambayo wanapitia changamoto kama yake. Mimi najua ninataka nini katika maisha ya baadaye. Nataka kusoma, nataka kuja kuwa mtu. Mimi pia nina ndoto zangu. Kwa hivyo siwezi fanya kitu kwa sababu jamii inafanya, au siwezi fanya kitu kwa sababu watu wa zamani. Hiyo ni zamani. Sasa ni sasa. Shirika moja lisilo la serikali Mikontrap iliyoko mjini Migori limeanza mchakato wa kuelimisha jamii ya Wakuria kuhusu athari za ukeketaji na kuwarai wasichana waliotoroka makwao kurejea kwa upatanisho na kuendeleza masomo yao. Kili tumeanza kuelimisha watu kwa muda mrefu na kufikia wakati huu sasa tunaona ingawa bado hii FGM inaendelea, lakini kuna yale mabadiliko ambapo Kuria haingeweza kuacha tohara ama mtoto wa kisichana kuachwa bila kupitia ukeketaji. Lakini sasa hivi kuna wengine ambao wamekubali kuachana naye. Tunajua kwamba watu wakiendelea kuelimishwa, watu wakiendelea kupata mafunzo, bado wataendelea kubadilika. Sababu sasa hivi kuna wengi wamebadilika. Ni mila ambayo bado imeshikiliwa na kupewa uzito na jamii hii ya Wakuria. Kibarua sasa ni kushawishi jamii na kuelimisha kuhusu athari ukeketaji ili waachane na mila hii. James Lano, Runga ya Citizen, County